mpira jaribu kucheza tena kwa Saido, anakwenda pia Saido kwenda na mpira. Saido anakwenda, Saido anakwenda, Saido kaigusa mara tena mawili tatu haya. Kibu Dennis mtana unao mzee za penalty. Wanapata penalty Simba dakika 40. Kipindi kicha kwanza. Alijaribu kuipiga fimbo ile. Kibu mkandaji na ukaenda kunawiwa ule mpira. Ila kuli penalty unaipata Simba. Dakika 41 kipindi kicha kwanza. Wewe unakuambia nipe ndandandandandanda ganga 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 la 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 la. Wanapata mkojo penalty Simba. Wanapata mkojo penalty Simba. Na mwenye jukumu la kwenda kupiga penalty ni Saidon Niba Zonkiza. Saidon Tiba Zonkiza ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mkojo wa penalty. Saidon Tiba Zonkiza ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mkojo wa penalty. Ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mkojo wa penalty. Wewe nakwambia tabulele la tabulele la tabulele la tabulele la tabu tabu ta ta tabulele le tabulele ra tabulele le tabulele la. Na dakika ni 42. Yuko chini mchezaji mmoja ASEC Kimemosa. Daktari umeingia kwa ajili ya kupata huduma kwanza, lakini anamwambia mtu huyu nimpelekeni akamtibie nje. Mwenye jukumu la kwenda kupiga penalty ni Saido Niba Zonkiza. Wewe unakwambia tabulele la tabulele le tabulele la tabulele yu tabulele ha tabulele he tabulele la. Saido Tiba Zonkiza na chance ayai. Katheri Rubi yake anasema tade tumbo linauma mimi. Nenda kanywe vidonge. Kanywe kololo kwini. Saido Tiba Zonkiza, good father Bujumbura. Ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga mkwaju wa penalty. Ule Tomisi Feda sema tabulele la na nyimbo tatu bila hiyo. Arabi wa kaka kwenye mirigoti mitatu Charles Ayai. Saido Tiba Zonkiza. Kasi ni kwake. Moja, mbili, tatu. Saido Ntiba Zo weka go! Saido Ntiba Zonkiza anaandikia Simba Sports Club bao la kwanza. Tabu ni ile ile yenye uchungu ule ule, na masuruniko na masikitiko ni yale yale yenye viwango vile vile. Mfalme wa Nyika anapata bao la kwanza, ni Godfather Bujumbura. Saido Ntiba Zonkiza akienda kupalilia msiba kuna kulango la ASEC Kimemosa. Anaendelea kuwapa tabulele le tabulele la ASEC Kimemosa. Simba moja ASEC Kimemosa hajapata kitu. Naitwa Saido Ntiba Zonkiza, Godfather Bujumbura. Inasogezwa na mpira tena kwa Badre. Badre na mpira tena kwa nafanyiwa madhambi. Mwamuzi anasema ipigwe follow kwenye katika lango la Simba. Na dakika 4 zimeongezwa.